amelala njaa? Si Raila baba yake alikuwa vice president? Amelala njaa? Wakiona mtu hana viatu wanafikiri amesahau nyumbani. Wakiona mtu hajakula wanafikiri amesahau kupika. Hii uchaguzi, angalia ile madharau wanafanya. Ati wanapunguza bei ya unga kwa siku 20 pekee. Wanafikiri nyinyi ni wajinga. Waambieni wajinga wameisha Kenya. Si kama unga ni kupunguza bei, punguzwa bei miaka 2. Ati wanapunguza paka tarehe 9. Na kwanza hiyo unga, watu wa kisasi ni watu wa ule kutumia ile mtambo ya kuswaga, si ndio? Watu wetu wanatumia mtambo. Hawanunui unga ya duka. Lakini tunajua hizi factory za unga, tunajua wenyewe ni nani. Unajua hizi factory za unga ni hawa. And we are going to tell them that these millers, we know the shareholders, we know the owners, and we are going to tell the people of Kenya. So unga mununue 100, lakini wakati wa uchaguzi mchague serikali. Serikali ya hasla. Asanteni sana. Mbona Uhuru watu wake wote wako na Ruto? Hata yeye hajafika mlima Kenya. Unaona Uhuru amepeleka Raila huko kwa Wakikuyu. Sasa ameenda Seychelles, akirudi tena Tanzania anazunguka ili siku 20 ikushe amwambie mzee wa kitendawili, mimi nimeshindwa na kazi. Huyu hasala amechukua kiti. Alafu Kalonzo azame hapo hapo. Muzikubali. Na jana mlisikia tu wamepunguza unga. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta taa. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta ya gari. Kama wapunguza unga, wapunguze bei ya sukari. Wapunguze bei ya mafuta ya kupikia. Wapunguze paka chumvi. Na tena hata wanasema wanapunguza paka suku ya kupiga kura. Washinde wale. Wale ni mashetani. Wameharibu uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya wameharibu. Na uchumi ya Kenya imeharibiwa kupitia kitu inaitwa state capture. Maziwa ni yao. Makampuni zote ni yao. Wametumia ofisi yao na mamlaka yao kuibia wa Kenya. Na mimi watu wangu majirani wa Kamba mnisikize. Mnisikize mimi kama kijana wenu. Huyu Raila alianza na Moi, si mnajua? Alijaribu kupendeza serikali yake ikashindwa. Akasimama na Moi, Moi alimshinda. Akasimama na Kibaki, Kibaki akamshinda mara ngapi? Mara 2. Akashindwa na Ruto na Uhuru. Lakini mwaka huu Daniel wimbo ya kupeleka tumetengeneza. Huyu atena bondo na Ngilu. Hata Ngilu sasa hako bondo. Amewachana na nyinyi. Hapa hakuna dawa, hakuna maji. Yeye anatembea na bondo. Usiku analala huko. Mchana ni kutukua na Ruto. Sikila juma natukua na Ruto. Nyinyi wa ndugu zetu mtamchagua huyu hasla. Na hii election paka mtoto ya tajiri na mtoto ya maskini wakae meza moja waamue maneno ya Kenya. Huyu anapigwa sababu yeye mtoto ya maskini. Wangapi watampigia Ruto kura? Wangapi? Asante. Wacha ni